Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii imekuwa ni kauli ya waumini wa dini ya Kiislamu pale ambapo anapokufa binadamu au kutokea kwa mambo yenye kushangaza, na maana ya maneno haya yakawa yenye kumaanisha sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Licha ya hayo kuendelea, tunafahamu ya kwamba siku zote kazi ya Mungu haina makosa. Na hapa ndipo ambapo tunavyoshuhudia vilio, simanzi, huzuni katika msiba huu ulivyoweza kutikisa nyoyo za watu. Langu mie jina naitwa Nasir Abbas. Tubaki na Thinkers TV. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake basi humtia katika mitihani. Akampa mambo kadha wa kadha ili kumtizama kuwa tafaulu katika mitihani ile ama hafaulu. Na kubwa zaidi ni aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kiapa katika wakati ambao kwamba huu wal asri, ambao kwamba wakati huu ndipo ambao kwamba tunamngoja mtoto wetu ambao kwamba ni Ammar, kwa jina ambao kwamba maarufu ni Abui, ambao kwamba jana kijana kama huyu ambao kwamba alikuwa ni mgonjwa, tumempeleka hospitali, tukamsafirisha, tukampeleka mpaka Dar es Salaam kimatibabu. Na katika kuendelea na matibabu akiwa Dar es Salaam kule, mama yake naye huku kwa ile huruma ya baina ya mama na mwana, mama akaona mimi kwa nini na mimi nisiende katika kumuuguza mtoto wangu katika mji huo mkoa wa Dar es Salaam. Akafunga safari, akatoka hapa saa za asubuhi, akifika kule usiku naye akashikika mpaka kufika saa 9 za usiku naye akafariki. Mama mtu akafariki na kijana akawa amebakia katika hali ambayo kwamba ya ugonjwa kama huo. Huu ni msiba ambao kwamba wa kwanza wa mama yetu huyu ambao kwamba ni Zainab binti Khamis. Mwenyezi Mungu amemkhitari mama ambao kwamba alikuwa ni mpenzi wa watu. Hatujasikia hata siku moja katika mtaa huu kulikuwa kuna mtu ambaye kama amegombana naye au mtu akambekea kidole kwa mama huyu alikuwa na hivi. Na alhamdulillah amewalea watoto wake na akawalea huyu mtoto ambaye kwamba leo naye vile vile tumngoja katika wakati huu ambao kombo la asri, ambao kwamba Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa katika nyakati hizi akasema, wal asri innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waamilu salihati, na akafanya mambo mema, watawasu bilhaqi, wakahusiana katika mambo ya haki, watawasu bisabri, na wakahusiana katika kusubiri. Hili la mwisho, hili la kusubiri, ambao kwamba dole limetupata sisi katika watu famili, kwa tumefiliwa katika siku ya jana na leo mama na mwana. Lakini kabla hapo, kama kwa wiki moja alifiliwa huyu ambao kwamba kijana ambaye kwamba tutakumzika leo, huyo Ammar ambaye kwamba ni Abui, alifiliwa na babake mdogo. Yani hizo ni msiba ambao kwamba kufuatana. Kwanza alianza baba mdogo, na huyu kijana akaweza kumsimamia ambaye kwamba ami yake huyu mpaka kamzika, mara akaugua na yeye. Kuugua kwake akatangulia huyu mama ametangulia. Alhamdulillah tumemzika leo saa 4 tukamzika, lakini na mara tutasikia habari kwa asubuhi na mtoto wake na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekhtari na amefariki. Kijana alhamdulillah alikuwa kijana mwema. Kwanza alikuwa akijitolea sana katika mambo ya khairi, kwa kusaidia watu na kuwasaidia watoto wanafunzi, na sana alikuwa na biashara zake ambapo kwamba za magari, lakini alikuwa ni msaidizi mkubwa katika mtaa mzima huu, ajulikana katika kujitolea katika, yani katika vijana wale ambao kwamba walo shabu nasha fi ibadatillah, vijana waliokuwa wamefungamana na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kusema ukweli, mimi msiba umenikuta na umeniumiza vya kutosha, kwa sababu Abui mimi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu. Kila jambo langu ni la kwake, na kila jambo lolote lile huwa tunashirikiana naye kwa kila kitu. Mji mzima umeshtuka, msiba kama huu haujawahi kutokea eneo la mtaa wetu mpaka kwa wilaya hii kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio ukakuta watu wote wameshikwa na simanzi, wanashindwa kuelewa juu hawafanye nini.